Naam, mwingine anauliza swali ili mifano aliyotangulia, anasema asalamu alaikum. Vipi hali yako? Nzuri, alhamdulillah. Naam, nauliza, je, kufunga kwa mwezi huu inafaa? Alafu kati ya bracket ayamu bedha, yani mwezi 13, 14, mwezi 13 mpaka 15. Na je, zile siku za Jumatatu na Alhamisi zinafaa kufunga katika siku ayamu tashriki? Hataki mtu afunge, kuna khilafu. Je, ni makruhu? Je, ni haramu? Lakini kwa hali yote, madamu Mtume akasema tusifunge, basi tusifunge tena. Hatuna haja kuleta tafsiri nyingine. Ayami tashriqi zile ambazo kwamba kuanzia yani baada ya siku kuu ile mfungo tatu, mwezi 11, 12, 13, hizi hutakiwi kufunga. Hutakiwi kufunga hizi. Kwa hivyo ayami bedha katika mwezi huu zinaanza tarehe 14 na 15 na 16 unafunga. Maulama anatuambia anafunga na 16 badala ya kufunga 13, kama nilivyoeleza katika klipu nyingine iliyotangulia. Wallahu tabaraka wa taala aalam wa hakim.